This sucks. I miss my boys. I miss the good times we had with my boys. Babe, so when are you gonna take me out? Ah, see, kesho tunda kupeleka kwa kibanda. Kesho wapi? Na lini? Ah, next year labda. Next year? Sindio? You can't even get off your phone. So niangalia lapu. Simu ndo inalipa bill. In fact, napigiwa simu. Hold, wee teta tu. Bana, siku hizi tu ni TikTok tu tunako na pale mtandaoni. Na TikToker now. Hey bro, si unakwanga mweusi bana, naona tu meno. Ah, hey, najagi mimi bana, calling my doctor. Hey bana, rami sijui. Ndio nini? Hey, we, bro. Uko na mse kwa hao. Hey bana, niko solo mse. Wewe shit bana, angalia staff. Eh? Jagi kwani la doctor? Bana, sijui rada. Wewe anga, hey, wewe. Hey! Zaki mse. Wewe bro, tubuo chini ni hapa. Cheki bro, kuna damu nimeona bro. Wewe jo naangalia jumba. Jo naangalia jumba. Wewe mimi nishai kudanganya in your life. Hebu angalia nyuma. Ka ndizi zitakuwa hapa forever. Wewe bana mimi hata mimi sielewi. Wow. Call up. Aje. Kwa tujuaje, si wabuliwa. Sulikuwa unaangalia ujumi. Kwa tako wanafika. Hello, babe.